Mimi ni mkaazi wa Sacho, bahali Moi mwenyewe alisaliwa. Sisi kama wakaaji wa Sacho tunaomboleza na Wakenya wasima na inchi mzima na kwamba tumepoteza kiongozi ambaye aliongoza inchi yetu ya Kenya kwa maneno matatu tu. Alikuwa anaongoza kwa peace, love and unity. So kwa umoja ambaye ilikuwa Kenya, enzi ya Moi ni Moi aliongoza. So mimi naomba serikali wakati wanapokumbuka kwamba wafanye maombi. Tunaomba maombi ya kuomboleza kutuacha kwake Moi ifanywe hata moja katika Sacho ambapo alisaliwa. Ndio wakazi wa Sacho ambao wana uwezo wa kwenda mpaka Nairobi ama kwenda bahali popote penye watafanya maneno ya kumsika aliyetuacha rais, waweze kuhudhuria na waweze kuwa pamoja nao. So mimi nashukuru. Mimi nilikuwa kijana enzi Moi alikuwa uongozi. Mimi tulikuwa wale baadhi ya wale watoto walienjoy masiwa ya Moi. Na mimi nashukuru. Moi alikuwa kiongozi mzuri. Alitufanya tukawa venye tuko. Na enzi ya Moi maneno ya kazi, maneno ya heshima yote ilikuwa mzuri kwa Kenya. So tunaomba wale wako kwa uongozi sasa wahike mfano ya mzee Moi. Moi alipata china professor of politics, he never went to class. Moi was a politician practically. So ile professor yake alipata kwa exercise ile politics alikuwa naye. So mimi nasema pole, naambia pole wa Kenya wote, naambia hata dunia mzima pole kwa kwamba tumepoteza kiongozi ambaye alikuwa mfano mzuri. Tumestuka sana, nimestuka sana kwa kuondoka kwa retired president Daniel Toroitich arap Moi. Ni mashangao sana na hatukusikia sana kama alikuwa mgonjwa, na nataka nisema tu kwa Wakenya wote wa Baringo kwa jumla, Rift Valley na Kenya mzima, nataka nisema pole. Mzee ninaposimama hapa hivi singeenda shule kama sio mzee. Mzee alitangaza ya kwamba watoto wote wa Kenya waende shule, na chiefs wote wakahamasishwa, na sisi tukasukumwa shule kwa sababu ya mzee. Tukaenda shule mpaka sasa hivi watu wote katika Baringo kwa jumla watoto wameenda shule kwa sababu ya hiyo. Mpaka wakati huu nakumbuka Moi kwa mambo mengi. Kazi ilikuwa anunuliwi. Ilikuwa mtu anapata kazi bila kununua, kutumia pesa. Kitu kingine, mambo ya makanisa, mambo ya mashule, watoto walikuwa wanapata maziwa. Hata mtoto yangu alipata maziwa alipoenda shule, ambaye mpaka sasa anakumbuka. Na pia mimi nasema pole kwa sababu kwa hii wakati ambaye tumepoteza president yetu wa pili katika Jamhuri ya Kenya. Hata mambo ya Kerio bali mambo ya wizi ya ng'ombe ilikuwa wizi ilikuwa ya wanyama, hapana ya mtu. Mimi nasema wakati kutoka 1983 alikuwa youth wing, alikuwa chairman wa youth katika Kinyesi sublocation, akachaguliwa katika Bartap kwa ward. Siku hiyo alikuwa division, akachaguliwa kuwa chairman, akakuja Kaportonjo, akachaguliwa mimi kuwa treasurer wa youth. Akafanya kazi ya youth wakati wa Moi kuwa president mpaka akamaliza mwaka 10. Lakini siku hiyo watu wa Kenya tu kwa jumla iko na amani. Siku hiyo sio kununua kazi. Siku hiyo nachukuliwa na kwenda tu vijana akasimama kwa kiwanja, akaona tu mwili ya kijana, anaona Marekani hiyo na stahili iwe polisi, akachukua. Lakini siku hizi unachukua unauza mbuzi, ng'ombe na shamba kununua kazi. Youth wing siku hiyo tunafunza watu kuacha pombe. Ya pili kufunza watu Moi, na nimekuambia tuende shambani, unafunza watu kwenda shambani, kufunza maneno masomo, kufunza amani, ikiwa youth wing. Tangaza kusikitika kwetu kama kanisa katika kaunti ya Busia
Na kwa niaba ya mabishop, mapasta, nataka kutoa rambirambi zetu kwa hayati mzee Moi ambaye ametuondokea siku ya leo, na ni masikitiko makubwa kwa mzee huyu kuondoka wakati kama huu, sababu ni wakati mgumu ambapo Kenya inatafuta mabadiliko, inatafuta uwiano. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba kanisa kama kanisa tunaombea familia hii ya Moi wakati huu mgumu sana, wawe na amani. Mungu anayepeana amani, anayeweza kufariji, awafariji na watie nguvu wakati huu mgumu. Na pia Wakenya mahali popote mlipo, tafadhali tutulie wakati huu mgumu na tuendelee kuombea familia hiyo na tuombee taifa letu. Nina kumbukumbu ya kwamba President Moi alikuwa kati ya viongozi ambao ni wazuri sana katika nchi ya Afrika. Yeye aliwajali sana wananchi na alitafuta umoja wa wananchi, alitafuta umoja wa makabila mbalimbali, na hatuwezi kumsahau kwa hilo. Kila wakati akienda alitafuta amani, na katika uongozi wake pia alikuwa ni mtu wa kuzungumza. Alikuwa maoni yake ambayo wako naye anazungumza. Tungetaka kusema ya kwamba hata wale wa viongozi ambao tuko nao wawe na maono kama hayo, ya kwamba wanaweza kuzungumza maoni yao na wanaweza pia kuwasikiza wananchi na wanaweza kuwapenda wananchi. Moi pia alitembelea wananchi hadi kiwango cha chini sana. Kwa hivyo najua kwamba alikuwa anapenda Kenya kama nchi, alikuwa anapenda watoto. Nakumbuka wakati wake watoto walifurahia maziwa kwa shule na mambo mengi. Wakati watoto pia wanaenda kwa mchezo kila mahali, watoto walikuwa nalishwa mahali. Mzee Moi alipenda watu wa Kenya kabisa. Alikuwa mtu wa discipline na alikuwa anaheshimiwa kwa kazi yake. Amefanya kazi, lakini kuna wale ambao walikuwa pengine wana rebel. Alikuwa na discipline hawa vizuri sana, na watu wakakuja kwa laini mara kwa mara. Discipline yake, alikuwa anatangaza mambo yake wakati wa lunch, ndio watu walikuwa nafutwa kazi. Lakini kazi, president huyu alikuwa anajua kazi yake, na ile kitu nataka kueleza viongozi wa saa hii waige mfano wa Moi, kwa sababu Moi aliunganisha watu, alipenda watu, alikuwa na upendo na aliweka watu pamoja. Lakini wakati huu viongozi, kila kiongozi iko upande wake tu, hawajui la kufanya. Kifo ya Moi imeleta pigo kubwa sana, kwa sababu yeye alikuwa mtu wa ushauri, na sisi tunahuzunika kabisa kupoteza mtu kama huyo. Hata cabinet yake alikuwa anatoa watu kwa kila kabila, si kama siku hizi kabila moja ama mbili tu ndio wanafanya kazi ya serikali.